ni wenyewe kwa wenyewe. Na Raila Amolo Odinga mimi namwambia, baba Raila Amolo Odinga, tafadhali Januari tuitishie maandamano. Maandamano unasikia? Itishie maandamano kwa barabara tele. Ulikuwa nasema? Wachaneni tuongee hata kama. Jakaranda oye. Wachacha nyanya. Kwanza wale watu wameandika kwa mtandao nimekufa wanaota. Wani ulikufa? Mimi niko hai. Nani alikuwa hiyo? Na ninaambia mashabiki wangu asikue na wasiwasi. Kanga. Mimi niko hai. Who killed you? Na ninashukuru sana nimeshajua ya kwamba Eldoret hawakupigia Ruto kura. Maana die. Mashabiki Eldoret walikuwa wamejam. Na waliniambia nikifika kwa media. Niseme ile siku mtu atajaribu kuniguza. Hiyo barabara haitapitika Eldoret. Haitapitika. Hiyo itafungwa. Hiyo ni ukweli. Wameniambia ile kazi nafanyanga ni kazi mzuri na niendelee hivyo. Na wale watu wanatafuta views. Tafuteni views kwa njia mzuri. Mwaje kuniua mapema. Mimi paka nione uongozi wa Raila Amolo Odinga. Baba the sixth. Baba. Baba Raila Amolo Odinga the sixth. What about? Na tunaambia William Samoei Ruto akiwa pamoja na Recho, akiwa pamoja na huyo msichana wake ambaye anaitwa Charlene. Sisi tunataka tuambie kwamba hii Kenya sio Kenya ati iko Sugoi. Kenya ni Kenya kubwa kuliko nyinyi. Kenya ni kubwa na Kenya iko na wasomi kuliko Charlene. Hivyo. Kenya iko na wasomi kuliko Recho. Kenya iko na wasomi kuliko Ruto. Kenya iko na wasomi kuliko hata hiyo State House wanaona. Charlene, baba yako kuingia State House haijamaanisha ufure. Tumefura kukuliko. Tumefura kukuliko. Tumefura zaidi. Na sio tu atukubembelezi. Atukubembelezi. Kabisa. Nchi yetu ya Kenya inapitia mambo ngumu. Unakuja kwa mtandao kupenya penya meno. Sura mbaya wewe. Kondo wewe. Kenya sio yako. Yalo yetu. Mwambie hiyo. Hata Uhuru Muigai amekuwa president, amekuwa na Margaret Kenyatta. Umeshaiona mtoto wa Uhuru Kenyatta akikuja kwa media kutoa toa meno? Shuku gani? Hakuna. Bwana Kenya yashimiwa bwana. Kenya yezi ongozwa na watoto kama kipi kama wakina Charlene hapa wanakuja kwa media ati Kenya ati tuko na njaa. Wewe Charlene, wewe rudi kwa shule usome. Waje kutupima banki. Waje kutupima banki. Amesikia. Hata baba Raila Amolo Odinga amekuwa prime minister. Na baba Raila Amolo Odinga akona watoto wale wameshinda Charlene. Kabisa. Akona watoto wale wameshinda Charlene mbali sana. Siku ingine Charlene nikikusikia wewe. Wewe. Ati baba yako ni prime. Wewe. Nataka niambie Recho. Recho, kama umekosa kazi, tafadhali mimi nakuomba kwa roho safi. Roho safi tu nakuomba. Kaa kwa boma. Ulee watoto. Uko na uwezo kuongeza second born. Ongeza. Ongeza. Ongeza mimba. Hatuwezi sisi tuwa tunasafu, tunaumia, tunateseka. Hatuwe umeenda South Korea kupiga huko story na kukunywa chai na kukuja kutuambia tunataka mamishoni za makanisa. Yani tumekuambia tunataka kuokoka. Anaenda kukula sosi. Tumekuambia tunataka kuokoka. Sisi tunaambia Recho, tafadhali. Tafadhali Recho, tunakuomba. Wanakunywa wine. Waje kwenda kule kwa Korea kukunywa wine na kusumbua watu. Na kuleta GMO. Sisi tumesema GMO atukuli. Atukuli? Ruto anakunywa changaa. Anatukula changaa. Jakaranda oi. Jakaranda power. Power. Jakaranda ria. Ria. Naambia William Samoei Ruto. Alikunywa wine. Yeye mwenyewe GMO imemkataa. Miguu zimefura. Mikono imefura. Kwa nini unataka sisi tukufe? Kiboko ya Mungu. Kama wewe mwenyewe umetestiwa na umepata matokeo.
Ni kwa nini unataka kutuumiza? Nataka kutuumiza? Matokeo yuko kwako. Sisi ni wajanja. Na mambo ya Rigathi Gachagua wa Kenya, ati Rigathi Gachagua ametoa pay bill. Rigathi Gachagua wewe. Wewe Rigathi Gachagua, waje kufanya biashara na Wakenya. Mulitoa pay bill juzi. Tukawachangia pesa. Mukabeba chakula kupeleka Somali. Raundi hii tunaenda maandamano. Bwana, bilioni 7 riba. Nataka niambie Raila Amolo Odinga. Raila ria. Ria. Karua ria. Ria. Kalonzo ria. Ria. Joho ria. Ria. Nataka niambie baba. JB ria. Januari ikifika, tia gazi nipana doli ya Waluya na Wajaluo. Tumezoea. Na tumekaa bila kukunywa hiyo mwosho. Hiyo. Na tunaambia Ruto. Tunaambia Ruto. Mimi naambia Ruto. Kuanzia Januari, enda ulete tia gasi ya kutosha. Enda kwa barabara bwana. Pia tunaenda kwa barabara. Enda ulete tia gasi ya kutosha. Kwa sababu kuanzia Monday mpaka Monday itakuanga maandamano. Ni maandamano. Nairobi County. Nairobi County peke yake ni maandamano. Biashara zimwe. Azimio oye. Oye. Azimio oye. Oye. Azimio power. Power. Tukiwa na Raila Amolo Odinga, lazima ukombozi patikane. Tukiwa na Kalonzo Musyoka, lazima ukombozi patikane. Na mimi nataka niambie Oparanya. Oparanya wewe. Wewe, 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 Oparanya, wewe, wewe, Oparanya, wewe, Oparanya, unisikie mzuri. Angalia mahali Raila Amolo Odinga amekutoa. Waje kucheza na Raila Amolo Odinga, atunataka kutoka. Wabunge wale wamechaguliwa ni wanja. Angalia nyuma. Angalia nyuma. Angalia nyuma. Atumdaba anaweka Waluya pamoja. Aje. Aje. Na ana agenda. Ana agenda. Ana Musalia ana agenda. Wetangula ana agenda. Kuiba tu gold ndio kazi yao. Na kukula embassy ya Kenya. Na makaburi. Na makaburi. Alafu mtu anakuja kutuambia ako na 4 billion. Hasola. Ametoa wapi? Hasola. Hasola. Hii serikali ya Hasola. 4 billion, 100 billion, 150 billion, sijui 50 million. Hasola. Bottom up, matako juu. Ndio hiyo. Ruto kileta GMO tanguliza central. Wenye mwanzangu peleka huko. Wakule wenye kuria alisema wakufe. Wakufe kwanza. Wakufe kwanza. Na sisi Waluya tumezoea vitu chakula chafuchafu atukufi. Ah tuko na nguvu. Kwa hivyo wa Kenya taifa inaelekea mahali pabaya. Munaona watu wanakataa kukaa kwa ofisi. Ruto amekuwa selebu wa mataifa saba sasa hivi. Mimi wanahesabu. Amemaliza miezi mbili na wiki tatu juu ametembea mataifa saba. Na hiyo mataifa saba hakuna mahali amepenya pesa. Ruto ni celebu. Ameleta GMO. Na GMO wakati alienda Matanga kule kwa Queen Elizabeth. Kumba alikula GMO. Ameleta Illuminati. Na unaona matokeo imekuja kwake. Tumumeona. Na muambia Bilkati ya wapee pesa. Illuminati. Illuminati. Freemason. Munaabudu majini. Mukisema munaabudu Mungu. Mungu gani huyu? Ati munalia. Munalia kwa kanisa. Kanisa munaendanga. Mungu gani anafurisha watu miguu? Ulaniwe. Huyu ni Mungu gani? Kabisa. Huyu ni Mungu gani anafurisha watu miguu? Huyu ni Mungu gani? Shetani. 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 Bili gadada wakula nyinyi wote. Aita maombi statehouse. Aita maombi statehouse. Bure. Bure. Shetani. Shetani. Freemason. Shetani. Shetani. Mungu hajaifurisha mtu miguu. Mungu afurichangi mtu mikono. Mungu anaachanga mtu anatembea for free. Yo, free. Lakini ati mara miguu imefura, mara socks imekataa kuingia kwa mguu, mara tu mkono inawi. Mara kiatu ni kubwa. Mara kiatu ni kubwa. Kuna pembe. Bana. Bana.